Na kwingineko, sherehe za Krismasi zilikatizwa kwa tanzia kwa familia moja huko Narok baada ya kupokea habari kuwa jamaa wao alisombwa na mafuriko alipokuwa akivuka mto daraja lililofurika katika eneo la Kichwa Tembo. Jamaa huyo alikuwa akielekea nyumbani kwao kwa sherehe za Krismasi kisha kuliacha gari lake na kuabiri bodaboda akiwa na rafikie. Walipofika kwenye daraja hilo lililokuwa limefurika, rafiki yake aliweza kuvushwa na bodaboda ikamrudia. Maji yalipoongezeka, marehemu aliruka kutoka kwenye bodaboda hiyo na kusombwa na mafuriko hadi mtoni. Alikuwa anaenda kuona jamii yake na akiwa na gari, lakini wakati walipofika mto Mara kwa daraja ikawa imefurika na akaogopa kuvuka na gari, akasimamisha gari. Na aliposimamisha gari akaamua kujaribu kwenda na bodaboda. Alifikiria bodaboda huenda ikawa itaweza kuvuka, na akapata bodaboda na akaanza kuvuka. Akaanza kuvuka, lakini kufika katikati ya mto akashikwa na wasiwasi, akaona kama hata hiyo bodaboda haitaweza, na akaamua kuruka kulingana na vile tunaelezwa.